Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news. Fabidigo TV. Subscribe, like, share, comment, Fabidigo TV. Okay, mambo vipi wadau wetu wa Fabidigo TV, karibuni sana kupata habari ambazo zimetufikia na habari zile tumeziandaa ili uweze kuzipata wewe kama mdau wetu wa YouTube channel ya Fabidigo TV. Habari tulionao leo ni kuhusiana na kifo cha mheshimiwa au tuseme Kardinali Pengo wa kanisa Katoliki nchini Tanzania, yani mkuu wa maaskofu nchini Tanzania. Kwa wale wote wanaojua taasisi au kanisa la Katoliki kwamba inakuwa na uongozi kuanzia juu hadi chini, wanaanzia mapapa, wanakuja makardinali, wanakuja maaskofu, wanakuja mapadri, ambao katika mapadri wanakuwa na maparoko, katika mapadri nao mapadri wanasimamiwa na maparoko. Paroko anakuwa kama ni mkuu wa chuo, yani mkuu wa shule, yani kwamba ni mkuu wa mapadri wenzake. Lakini ukitoka kwa paroko wanakuja mapadri wa kawaida. Mapadri wa kawaida wanakuja wale wanaitwa makatekista. Makatekista ni wale wanaooa, wale wachungaji wanaohubiria katika vigango, vinaitwaga vigango, yani vijijini. Makanisa ya Kikatoliki yaliyopo kijijini, wale wanakuwa wanaitwa makatekista. Wale wanaruhusiwa kuoa mwanamke mmoja, lakini waaskofu hawaruhusiwi kuoa kwa imani ya Kikatoliki. Lakini pia mapadri hawaoi na maparoko hawaoi na papa mwenyewe haoi. Hapa sasa tunaweza kukuambia yule mkuu wa maaskofu anaitwa Kardinali, huyu ambaye ana uwezo wa kwenda kumchagua papa akiwa amefariki papa, yani papa tunayemwongelea, papa ambaye ni mkubwa wa sasa, kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki. Sasa tunavyoongea hivyo vitu vyote, tunaongea kuhusu Kardinali Pengo ambaye ni mbadala wa papa katika nchi ya Tanzania. Hao makardinali wanakuaga kila nchi, yani kwamba nchi ya Kenya watakuwa na kardinali wao, kila nchi wanakuwa na makardinali wao, au makardinali wanakuwa na mwakilisha papa kwenye nchi za husika. Kwa hiyo tunavyoongea hivi, tunaongea kuhusu mwakilishi wa papa katika nchi ya Tanzania ambaye anaitwa Kardinali Pengo. Huyo kardinali fariki dunia. Alifariki dunia. Sasa lengo letu sisi ni kutaka kukupa wewe historia fupi ya au wasifu wa hayati wa zama Kardinali Pengo ambaye alizaliwa Agosti 5, 1944. Yani Kardinali Pengo alizaliwa mwezi wa 8 tarehe 5, 1944 katika kijiji cha Mwanzie mkoani Rukwa. Alipewa daraja la upadri Juni 20, yani tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 1971, kabla ya kuendelea na masomo ya teolojia ya maadili katika chuo kikuu cha kipapa cha Laterani Roma, yani nchini Roma, ambako ndo makao makuu ya kanisa Katoliki. Ndio maana wengi wanaita kanisa Katoliki wa Roma, lakini Roma sio kanisa, sio jina la kanisa. Roma ni mji mkuu wa Italia, sababu Vatican kule, yani ndiko yaliko makao makuu ya Roma na kuishi papa. Alisema katika chuo kikuu cha kipapa cha Laterani Roma ndiko alikokuwa anasoma teolojia. Anasema alikopata shahada ya uzimifu mwaka 1976. Mwaka 1983 aliteuliwa kuwa askofu wa Nachingwea. Alikuwa askofu wa Nachingwea, kisha Tunduru Masasi mwaka 1986. Mwaka 1990 akateuliwa kuwa askofu mkuu mwandamizi wa Dar es Salaam, na mwaka 1992 akawa askofu mkuu. Akuwa askofu mkuu, manake kote huko alikuwa ni padri wa kawaida. Ina maana alikuwa ni padri, akaja kuwa askofu 1992 kutoka mwaka 1971 alivyokuwa amepata upadri, au sio? Sasa tunaendelea sasa. Anasema mwaka kama hivyo, amesema
92 ndio akawa askofu, akaja kuwa askofu. Mwaka 1998 aliteuliwa kuwa kardinali. Kumbe kardinali wake huyu papa aliyefariki hivi alikuwa kuanzia 1998. Na ikumbukwe kwamba Wakatoliki ukishapewa cheo mpaka ufe. Ukishapewa cheo mpaka ufe, kwa mfano ukiwa askofu, huwezi kubadilishwa askofu labda ujiuzuru mwenyewe, lazima ufe ndo watachagua mwingine, au papa mpaka ufe, au kardinali mpaka ufe ndo atakuja mwingine. Hata kama ukiwa mzee wa aina gani, lazima ufe kwanza ndipo watachagua mwingine. Sasa mwaka 1998 aliteuliwa kuwa kardinali. Ina maana Papa Pengo alianza kuwa kardinali mwaka 1998 na Papa Yohane wa pili, yani kwamba Papa Kardinali Pengo au Kardinali Pengo aliteuliwa na yani Papa Yohane Paulo wa pili, ambaye ndo alikuwa papa kipindi hicho cha mwaka 1998, ndo akamteua ili awe kardinali. Nakumbuka kwamba makardinali wengi wanateuliwa na mapapa. Mapapa wanawateua makardinali, na makardinali papa kifariki wenyewe ndo wanamchagua papa ili aweze kuwa papa. Sasa papa ni kiongozi mkuu wa Katoliki. Leo hapa tunaongelea sasa kuhusu Kardinali Pengo, wasifu wa Kardinali Pengo. Hatua iliyomuingiza katika baraza la makardinali na kumpa nafasi ya kushiriki katika mikutano ya kuchagua papa mwaka 2005 na 2013. Kwa Kardinali Pengo amewahi kushiriki kuchagua papa, na baada ya kufa Papa Yohane Paulo wa pili 2005, yeye alishiriki kumchagua papa mpya, na 2013 alishiriki kumchagua papa mwingine huko Vatican Roma, Italia. Lakini pia unaweza kuingia katika alistafu rasmi mwaka 2019 na nafasi yake kuchukuliwa na askofu mkuu Jude Tendausi Rua. Anasema hichi amefariki dunia saa 4 usiku wa Februari 19. Kwa hiyo amefariki dunia tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2026. Alizaliwa tarehe 5 mwezi Agosti, yani mwezi wa 8 mwaka 1944. Hapo kama ni mwanahesabu utaweza kupiga hesabu zako kwamba ameishi miaka mingapi duniani. Yes. Katika taasisi ya moyo ya Jakaya Mrisho Kikwete. Nataka nisome vizuri hapa. Yani amefariki dunia saa 4 usiku wa Februari tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2026, ndipo alimefariki dunia saa 4 usiku. Amesema katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, yani katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ndipo alipolazwa na alipokuwa anaugulia, ndipo alipofarikia dunia. Alikuwa akipatiwa matibabu, alipokuwa anapatiwa matibabu. Asante sana. Tumesoma kama ilivyoandikwa hapa, na wana hii hapa sisi tumeandaa historia yake afu tumewasomea kama hivyo. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment habari zetu za Fabidigo TV. So kwa namna nyingine tuweze kutoa vitu vidogo vichache kuhusiana na jinsi ilivyo muhtasari wa Katoliki. Wakatoliki akishafariki mtu kwanza wanatoa taarifa, wakishatoa taarifa kama hivyo kuanzia usiku mpaka sasa hivi zinasambaa, na sisi tunajaribu kuwapa historia kwa mdomo, yani kwa video, picha mjongeo kama hivi. Tayari kwenye makava mengi watu wamepost Instagram, Facebook na kuendelea, lakini hilo utoe YouTube lazima utoe kwa picha mjongeo kama hizi. Tunatoa na wasifu wake na picha zake kama hivyo mnazoziona kwenye video. Sasa inaonekana kwamba papa huyu anaitwa Kardinali Pengo amefariki, kumbe alistafu. Mimi mara kwanza kwenye msemo wangu nimesema wastafu, lakini kumbuka mimi sio mtaalamu sana wa mambo haya. Kwa huku nyuma wanasema alistafu na kumpa kardinali mwingine, lakini pia baada ya kustafu yeye amefariki kama kardinali mstaafu, na tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2026 ndipo alipofariki, na saa 4 ndipo alipofariki usiku. Sasa leo tunaongea haya kama vyombo vya habari, wale wenye kuhitaji kujua wanajua, na ni mtu mkubwa kwa sababu kwa upande wa kanisa Katoliki ukiwa kardinali, yani ni mtu anayeheshimika, mtu mkubwa wa Katoliki katika nchi ya Tanzania, kwa sababu kardinali sasa ndo rais wa nchi katika upande wa kanisa Katoliki nchini Tanzania, maana wao wanasimamia maaskofu wote katika nchi husika kama nilivyosema mwanzoni.
So tunamwombea kwa Mungu mapungufu yale ambayo alikuwa ameteleza kama binadamu na kufanya dhambi alizoteleza kama binadamu, japo alikuwa ni askofu au kardinali. Tunajua alikuwa na mapungufu yake. Kama Fabidigo TV tunamwombea amsamehe makosa yake, labda aweze kufika mbinguni. Mungu amsamehe dhambi zake, kwa sababu sisi kama Fabidigo TV ni watu, na sisi tunatoa ibada ya kuwaombea watu, kwa sababu sisi hatujui siku ya kufariki. Kwa kama yeye naye alikuwa anategemea bado anaendelea kuishi, japo umri wake ulikuwa ni mkubwa, lakini sasa anakuwa hivyo. Asante sana, endelea kusubscribe YouTube channel. Asante sana. Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.